Waite, waite. Hey. Ah, hata bwana umefanya vizuri sana kukuja. Sasa nimetaka nikimbie hapa mahali nichukue kahawa, ninasikia kulala ni mapema bana. Nikimbie hapo hivyo kidogo nikirudi nitakupatia kitu mzee. Hapa kwa ngeti. Eh, si uniangalia hapo dakika 2 mbili hakuna kazi nyingine. Sasa sawa basi. Kufunga. Wewe ndio ufanye hivyo. Sawa, songea. Hey, hello. Hey, zimefika? Yeah, albendazole. Sawa sawa, acha nikamie hivyo sasa. Kwa nambio? Chill kidogo tu in 30 minutes ndako hapo hivyo. Sawa sawa. Hey, naje vini? Kwa? Hey, sasa nende ya madawa fulani hapa hivi? Narudi so, nichungie tu hapa hivi tina kamsaisa. Nikuangalilie kindogo? Hii. Hey. Unaendea ndawa wapi? Hapa hivi tu stage. Kamsaisa hitu. 1 minute. Sawa, sawa, sawa. Watchman na daktari. Hey. Kuna ndawa Ati watu wanafurahianga hii kalia. Ni aje? Kwa sana. Uko na ino. Ino? Mm. Ino ni ya nini? Tumbo saa zingine inafurafura hivi. Sasa ungekuwa, sasa kama ungekuwa una ukorofi, unajua ungekuwa unanunua ino. Aje tena. Sasa tumbo unasema inafura? Sasa Mungu akikubariki ukue sponsor. Unaanza kumea tumbo, unaanza kulalamika, unakujia ndao. Enda utafute kitu ya kufanya. Hii kitu inafanya tumbo iume ni ngonoria. Unaona? Mambo ya ngono enda uache, utaria. Ama nadhani mbona inaitwa ngonoria? Wewe enda. Mungu labda maombi inaweza kusaidia. Unacheka nini? Haujaisikia kicheko ni dawa? Enda ukicheka huko utapona. Ucheka tu utapata Mungu akusaidie. Hawa watu wengine wanataka kutibiwa aje. Tumbo enda choo. Kumbe hii kazi hata ni rahisi hivi. Ni kitu mtu anaweza fanya full time. Mama yangu itabidi nifungue hospitali. Mandam ni aje? Poa. Uko poa kabisa, unataka nini? Nataka pitu. Unataka pitu? Unataka pitu ni kudescribe ngapi? Nataka pitu 3 peke yake. Pitu P2-3? Yes, ni P3. Mandam, enda pale kwa police station. Pale chini, unaona pale kwa kona ya barabara hapo? Hapo ndo unaweza pewa P3, Mandam. Hapa hatuwezi kusaidia na P3. Sasa unajua kwa nini nimekimbia nikuja hapa? Mbona umekimbia kuja? Nataka nijisaidie, nataka tu P2. Watu wengine wanakimbia asubuhi, wakienda gym, wengine wanakimbia kwa uwanja, wengine wanakimbizana na pesa, unakimbia kwenda chemist, Mandam. Kwani hata huko serious na maisha yako? Wewe sasa umewaisikia mtu ameenda kwa chemist kununua mara moja, mara tatu. Unajua na unakuja kwa kununua P2 mara P2-3. Umewaielewa kitu kama hiyo Mandam? Si kwa kupenda kwangu jamani. Ni nini imeendelea? Nielewe tu wewe ni mwanaume pia. Unanifurahisha. Mandam umeenjoy usiku mzima alafu unakuja chemist kulia. Hebu enda vizuri, enda pale kwa police station watakupatia P3. Hii hatuna leo. Hakuna. Hakuna Mandam. Ya hakuna, ninge kusaidia. Huku daktari asirudi saa hii. Lakini wamebeba. We? Kama walikuwa mademu watatu. Wamebeba. Hiyo bagi yote wanabeba wapeleke wapi? Ni aje dok? Mandam ni aje? Niko poa sana. Uko poa? Niko poa. Niko salama kabisa. Nimekuwa na migraine, headache. Migraine? Tumia kizungu. Headache. Yenye juu kuna daktari wengine hawaelewi. Si mimi, mimi naelewa lakini kuna daktari unaweza enda place nyingine upate akuelewe kitu yenye unasema, unanielewa? Sasa sinaongea na wewe. So umesema una niko na headache. Uko na headache. Yeah. Na si ni wewe?
Unaomba kura huku? Eh, nilikuwa nasimama women rep. Oh, ulikuwa unasimama? Eh. Ai, madam haufai kusimama. Juu unakaa poa. Umeongea hiyo madam? Dok nisaidie dawa please. Sasa wewe hiyo kichwa yako ni head of state ama head of juu unaweza kuwa umeijaza mambo ya state. Sasa ndo maana inauma, unanielewa? Niko na mambo mingi kwa akili ya siasa. Inauma sana. Oh, acha ni Google dawa ya kichwa ni gani? Wewe daktari una Google dawa ya kichwa? Ah, kuna unajua kuna outbreak inakuja. Na hiyo tunafaa kukua kini sana juu inaleta unaona? Hata tu asa usione juu inaweza kushtua. Inaleta vitu mbaya sana. Sasa wewe fanya hivi. Enda uniletee stool sample. Ndo tuende tuipime. Ndio sasa tujue tutakusaidia aje. Sasa stool na kuumwa na kichwa inapeleka na aje honestly. Nataka ulete stool ndio nijue dawa yenye utameza. Aya. Dok. Sasa mandam. Nasema niko na migraine. Yaani hata hakuna sindano. Sasa mandam dunga ndio ishe. Sasa mandam nataka nikudunge sindano na umedunga poa. Au ushadunga already unataka nikusaidia tena nikudunge tena. Uko sure wewe ni daktari kweli? Sasa unataka kunifunza kazi yangu ama? Mandam unataka kunifunza kazi yangu? Ama unadhani chemist ni kama huko parliament? Siasa pereka huko kwenye unaomba kura. Wengine wanataka kufunza mtu kazi yake. Hey, Vinnie. Ah, umerudi. Hey, ndio nimerudi. Yes. Hakuna client amekam? Ahai, watu ni kama waugui siku hizi. Sasa hii magonjo ni kama zimeisha njoo hata hakuna mtu amegaribia. Lakini sasa na kwani hujui Yesu ndio ndao? Naeka ndawa mingi hivi, siwaambia watu waokoke. Sasa watu wakiokoka, tafanya kazi gani sasa wakiokoka? Oh. Imagine kungoja mtu waugue ndio upate pesa. Ah, waite. Ah, yes. Na kwambia nimekunywa kahawa moja maridadi sana. Ushapata kahawa. Lakini sasa shida, bana chai yako sijapata. Ah, ulifaa kukua na chai lakini bana. Lakini si unajua venye mimi ufanya nitakuwekea tu bana kwa simu na bana. Sawa, kama utaweka kwa simu, uko sawa kabisa. Hakuna jamaa amekuja hapa, hakuna mtu yeyote amekuja hapa hivi. Ni kama watu wote hata hawako. Hata unafaa kuwa unaenda unaacha kukiwa hivyo juu hata hakuna watu. Kweli? Hiyo ni kitu ya maana sana umeniambia. Hapo ni kama umepewa tu kazi, unataka kunipea kitu? Hapana, kuna simu hapo inapigwa. Oh, sawa. Hiyo simu hata sijui iko. Oh, ndio hii hapa hivi. Eh, ni mkubwa. Eh, hii ni Halo? Ai. Atunasema aje? Kazi imeisha. Funka. Mayo, hivyo. Ah, bana wezi bila notice bana. Ah, hapana bana, hapana.